Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo nawaletea recipe ya pancakes. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. So kutengeneza pancakes zetu, kwenye bakuli weka mayai mawili. Ongeza kijiko kimoja kidogo vanilla na kikombe kimoja sukari. Piga vizuri na mashini mpaka sukari yote yeyuke vizuri na iwe double in size, na pia kala ibadilike iwe nyeupe. Alafu ongeza mafuta vijiko vinne vikubwa, maziwa kikombe kimoja na nusu, na uchanganye vizuri. Kisha ongeza vikombe viwili na robo unga na kijiko kimoja kikubwa baking powder. Kisha mchanganya vizuri, na pia sio lazima utumie mashini kusagia, waweza kutumia whisk ama mwiko, lakini hakikisha unapiga vizuri ili mayai ifure. So sasa mchanganyiko wangu wa pancake iko tayari. Sasa ninaweka nusu kikombe ya mchanganyiko wangu kwenye pan na ninaipika kwa moto mdogo ili isichomeke kwa chini. Baada ya upande wa chini kupikika vizuri, geuza na upike upande wa juu. Kama mnavyoona kala imekuwa nzuri sana kwa upande wa chini. Na kama unatumia pan ambayo inashika, weka mafuta mwanzo upake vizuri, alafu ndo uweke mchanganyiko wako wa pancake ili usishike. Sasa nitaendelea kupika hivyo hivyo pancake zote na nitawaonyesha ikishakuwa tayari. So pancake zangu ziko tayari, nazipanga hivi kama mnavyoona. Alafu ninaweka butter na ninaweka na asali, lakini sio lazima, waweza kula hivyo hivyo pia, na I hope mtajaribu kuwatengenezea watoto wenu na inshallah watapenda. So hiyo ndo recipe ya leo. I hope mumeipenda. Kama umependa usisahau ku like, subscribe na share na wenzako. Bye.